Semaji. Semaji. Una kamera yenyewe inatoa vizuri sana. Inapotoa vizuri vibaya mno. Vibaya mno. Eh. Na Mudathiri Yahya. Alafu una Yusuf Kagoma. Unaondoka na nani? Bwana swali jepesi hilo. Jibu kama ni jepesi. Kagoma kaka. Timu ya taifa. Kagoma. Kagoma wewe unamchukuliaje shuyaje wewe? Watu wanaangalia mafanikio. Tenga muda umuone Kagoma sawa sawa. Ah, kuna vitu hatujaviona kwa Yusuf Kagoma. Utamuona. Kagoma sio wa kawaida kaka. Ukitaka kujua Kagoma sio wa kawaida. Eh. Tazama watu wanavulialia nchini hapa. Ah, wanaomtaka. Kagoma cheli. Bali yetu ile. Na aliwagomea. Ah.